Shetani anaweza akakuruhusu kwenda kanisani, anaweza akakuruhusu kujuana na kuwa na mahusiano na watumishi wakubwa wa Mungu, lakini ngumu sana kukuruhusu kuwa na mahusiano binafsi na Mungu. Na wakina mama wengi hatuna ushirika imara na Mungu. Wakina mama wengi nakimbia kwenye huduma, akisikia huyu anatoa vitambaa na akimbia. Shida ni nini? Hawana mahusiano binafsi. Kwa hiyo wanakimbilia madalali wa kiroho, wanatafuta madalali. Lakini mama, nataka nikwambie, madalali wa kiroho hawatakusaidia. Come to a place, mtafute Mungu kibinafsi. Ukimtafuta Mungu kibinafsi, haijalishi dhehebu lako, haijalishi dini yako, Mungu anaweza akakugusa mahali popote ulipo. Acha utalii wa kiroho, hautakusaidia. Acha kuwa mtoto wa mtaani kiroho. Wewe una mahali ambapo unajulikana ni nyumbani, unatangatanga, unakimbia. Ukisikia huku kuna mafuta umeenda, ukisikia huku kuna vitambaa umeenda, ukisikia huku kuna maji umeenda. At the end of the day unakuwa confused. Hata muujiza ukitokea hujui ulitokea kwenye madhabahu ipi. Umechanganyikiwa. Ukichukua pochi za wamama hawa, humo ndani unakuta chumvi, unakuta udongo, unakuta chumvi ya Israeli. Mwambie jirani yako acha ujinga, tulia. Unachohitaji ni mahusiano na Mungu. Unachohitaji sio kutangatanga, unachohitaji sio kuhangaika. Unahitaji mahusiano na Kristo. Na shetani anatuchezea sana sisi, hasa wanawake. Nasikia vibaya sana, unakuta wamama akisikia mahali wanafunga kitambaa cheupe huyo, na bado shida haziishi, bado mume anaenda kwa hidaya vizuri tu, kwa sababu vitu vingine sio shetani, vitu vingine ni hekima na akili tu. Naomi anamwambia Ruth, anamwambia oga, vaa vizuri, paka mafuta, alafu nenda kwa Boaz. Haihitaji kuloga, Boaz hahitaji uchawi. Wewe oga tu vizuri, paka mafuta, nukia vizuri. Wewe unaenda kwa Boaz umevaa t-shirt ya no reform no election, alafu Boaz asipokuelewa unasema wamemloga. Hakuna mtu amemloga, ni wewe una akili. Wafundisha mahali. Nikawambia hivi, hawa jamaa waliokaa hapa na suti zao hawa baba zetu, hawa wanaathiriwa na wanachoona. Ndio maana kwenye ile bustani ya Edeni, yule jamaa alipoamka kwenye usingizi, akakaona kale kadada pale, akaona ile figa, akaona zile vitu zimekaa hivi, akasema huu ni mfupa katika mfupa wangu, nyama. Akaanza ngonjera, bila maombi, bila mifungo. Na sisi wanawake tunaathiriwa na tunachosikia. Ndio maana dada yule, baada ya kusikia wewe ni nyama katika nyama zangu, mifupa katika mifupa yangu, dada akaolewa bila mahari. Ndio maana kama mwanamke lazima uwe makini sana unasikia kitu gani. Na ndio maana sio vizuri kutangatanga, kwa sababu unasikia injili tofauti, unasikia mafundisho tofauti. Na Biblia inasema kuna mafundisho mengine ni mafundisho ya mashetani.